Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Leo nakuletea stori nzuri ya mapenzi inayokwenda kwa jina la mapenzi ya siri. Doreen alimtamani Anton kabla hata hajamkiri kuwa anampenda. Ilikuwa ile tamaa ya kimya, ile inayokaa kifuani, ikikukosesha usingizi, ikikufanya umwangalie mtu kwa sekunde chache zaidi inavyoruhusiwa. Anton alipokuwa karibu, Doreen aliweza kunusa harufu ya jasho lake jepesi, kusikia pumzi yake na kuhisi uwepo wake hadi kwenye ngozi. Lakini hakuwahi kuvuka mstari, aliheshimu sana au aliogopa sana. Usiku mmoja wa mvua, walikwama kwenye nyumba ya Anton. Umeme ulikuwa umekatika, walikuwa wamekaa karibu kupita kiasi. Ukimya ulikuwa mzito, ule ukimya unaobeba maneno yasiyosemwa. Anton alimwangalia Doreen kwa muda mrefu, macho yakishuka hadi midomo yake kwa sekunde chache. Doreen alidhani hatimaye, lakini Anton akageuza uso. "Hii si sawa," alisema kwa sauti dhaifu. Maneno yale yalimuua Doreen polepole. Aligundua kitu cha kushtua. Anton alimtamani, lakini hakuthubutu kumpenda. Siku chache baadaye, Anton akamtambulisha kwa mwanamke mwingine, mwenye uhakika, mwenye msimamo, aliyefaa kuolewa. Doreen alitabasamu, lakini ndani yake kitu kilipasuka vibaya. Usiku ule alijiangalia kwenye kioo, alijiuliza, kwa nini nilitamaniwa lakini sikuchaguliwa? Aliandika barua na kuondoka. "Ulinifanya nijisikie mwanamke kila uliponitazama, lakini ukanifanya nijihisi kitu kidogo kila ulipochagua mwingine. Nilikutamani, nilikupenda, lakini sikuwahi kuwa wako." Miaka 5 baadaye, Doreen sasa alikuwa mwanamke aliyekomaa. Macho yake yalikuwa na historia, mwili wake ulikuwa na uhakika. Anton alipomuona, tamaa ile ya zamani ilirudi kwa nguvu. Safari hii hakuificha. "Ulibadilika," alisema. Doreen akatabasamu kwa uchungu. "Hapana, nilikuwa hivi hivi. Hukutaka kuniangalia kwa ujasiri." Walikuwa karibu sana. Pumzi zikagongana, moyo ukapiga, lakini Doreen akasogea nyuma. "Nilikuwa chaguo lako la tamaa," alisema kwa sauti tulivu lakini nzito. "Lakini sikuwahi kuwa chaguo lako la maisha." Anton alinyamaza. Kwa mara ya kwanza alihisi aibu ya kuchelewa. Kuna watu tunawatamani sana, lakini tunawapoteza kwa sababu hatuthubutu kuwachagua. Na wakati tunapopata ujasiri, wanakuwa tayari wameshajifunza kuishi bila sisi.